Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tuangazia klabu ya Simba au unaweza kaita wekundu wa Msimbazi, ambapo kwa kweli bundi ametua katika kunako viunga vya Msimbazi au katika mitaa ya Msimbazi jijini Dar es Salaam, ambapo tumeona CEO wa Simba ambaye amehudumu kwa muda mrefu kidogo hapo katika klabu hiyo, Barbara Gonzalez, kuandika barua kutaka kujiuzuru. Hata hivyo pia barua hii imethibitishwa na klabu kwamba ataondoka mwishoni mwa mwaka huu, kwa hivyo Januari ataondoka rasmi. Kwa hivyo ametoa notice ya mwezi mmoja, kwa hivyo ataondoka klabuni hapo. Kwa kweli taarifa hiyo imekuja na masikitiko makubwa kwa watu ambao wanamfahamu, lakini pia wadau wa mpira, lakini pia mashabiki wa Simba, kwani Barbara Gonzalez amefahamika zaidi kwa maarufu wake, ambapo namna alivyokuwa anasimamia klabu hiyo. Sasa kuna tetesi mbalimbali zimetokea baada ya Barbara kutaka kuandika barua hiyo kwamba ataondoka klabuni hapo. Moja kazi ya tetesi ambazo zimetokea ni kwamba kwanza kuna baadhi ya vyanzo mbalimbali vya habari vimeripoti kwamba huenda Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo huenda akauza hisa zake ambazo alikuwa amenunua na kwa thamani ya shilingi bilioni 20, ambapo pia kulikuwa na tetesi kwamba pesa hiyo haikuwekwa rasmi katika akaunti za Simba. Sasa taarifa ziliendelea kuenda mbali zaidi kwa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji huyo, kwamba sasa ana mpango wa kutafuta mnunuzi kuweza kumuuzia hisa zake na yeye kuondokana rasmi na klabu hiyo ambayo pia ameweza kuiongoza kwa muda kadhaa sasa. Lakini pia tumeona pia wadhamini wa Simba pia African Carriers na wamezuia basi la Simba ambalo waliwapa, na sasa Simba inatumia Costa kwenda katika viwanja vya mazoezi na katika mechi. Lakini sasa taarifa hizo tumekuja kuona hapa kupitia account ya Instagram ya Mohamed Dewji akipost wimbo Tundamani kwamba Simba siami, na kuandika kwamba kuanzia sasa naitwa Tundamani Captain AK Mo Dewji. Nadhani tumeelewana. Nafikiri kauli ya Mohamed Dewji hiyo inaonyesha wazi kwamba yeye bado yupo sana klabuni.